mstaafu ambaye amekuwa pia base commander wakati mmoja, Hosea Odwor, Brigadier Muchendu ambaye amekuwa pia chief of personnel kule headquarter Kenya Army, yuko pia pamoja nasi, Kanali mstaafu Mukoma, ni miongoni tu ma wakuu wetu ambao wamefika kuwa pamoja nasi, nami nitapata kuendelea tu kukupasha baadhi ya wale ambao wamefika. Nakumbuka pia yuko pamoja nasi pia Defense Sergeant Major mstaafu, wote wameweza kufika kuwa pamoja nasi, Warrant Officer 1 Khalif, Warrant Officer 1 hali kadhalika namuona pia kwa mbali. Haya majina kidogo yanapotea, lakini nitakuwakumbusha maana wako pamoja nasi. Kwako mwenzangu SDA Moi Airbase, karibu sana. Rafiki mwema ni Yesu pekee, nitegemeo ngome imara. Akiwa nasi yote ni sawa, kwa Yesu tutashinda. Na kaza mwendo nifike ngambo, mji mzuri, mji wa raha. Akiwa nasi yote ni sawa, kwake tuko imara.
rafiki mwema ni Yesu peke. Sitegemeo ngome imara, haki wala si yote ni sawa, kwa Yesu tutashinda. Na kaza mwendo nifike nambo, mji mzuri mji wara, haki wala si yote ni sawa, kwa ketu ko imara. Rafiki mwema ni Yesu peke, sitegemeo ngome imara, haki wala si yote ni sawa, kwa Yesu tutashinda. Na kaza mwendo nifike nambo, mji mzuri mji wara, haki wala si yote ni sawa, kwa ketu ko imara. Tuwape makofi kwaya ya kanisa letu la kisabato Moi Airbase. Naomba pia kuleta tangazo hili ya kwamba wale wote ambao tuko mbali na tungependa kujiunga katika hafla hii, basi tuanze kujongea jongea, manake tunashuhudia mgeni wetu rasmi akiingia kambi yetu katika lango kuu. Niweze pia kuwatambua wafuatao: retired warrant officer 1 Kidhome OGW, aliyehudumu kama Kenya Air Force Sergeant Major wa kwanza na alistahafu akiwa na cheo ya Defense Forces Sergeant Major. Namtambua pia retired warrant officer 1 Khalif OGW, ambaye ndiye aliyekuwa Defense Forces Sergeant Major wa pili. Nikimtambua retired warrant officer 1 Muli almaarufu Marine OGW, Kenya Air Force Sergeant Major. Natambua uwepo wake pia warrant officer 1 retired Gideon Mwangangi HSC BSM Laikipia Airbase. Tatambua uwepo wa retired warrant officer 1 Mbiti Ngiri BSM Wajia Airbase. Tuko pia pamoja nasi retired warrant officer 1 Omar BSM Moi Airbase, na pamoja nasi tuko na retired warrant officer 1 Wakapisi Leonard BSM Laikipia Airbase. Kwa hivyo niweze kualika wale ambao wanatuelekeza katika kipindi cha burudani waweze kuendelea. Kwako Masi Chitai. Na kabla ya Chitai, ukiweza kuangalia kwenye runinga hivi sasa, mgeni wetu rasmi, rais wetu wa Jamhuri ya Kenya na amiri jeshi mkuu wa majeshi yote ya ulinzi ya Kenya, hivi sasa baada ya kuweza kuweka shada la maua pale langoni kwa kumbukumbu ya wenzetu waliotuacha, basi hivi sasa naelekezwa kule katika mahali ambapo kumeandaliwa gwaride ya heshima. Baada ya kukagua gwaride hiyo ya heshima pale katika uwanja wa ndege, basi atatembezwa kidogo kupata kuonyeshwa ndege hapa na pale, kabla hajaweza kufika kuwa pamoja nasi. Tuendelee na burudani Chitae. Asante sana mwenzangu afisa mteule daraja la kwanza Obino Gibson Mwandawiro. Hivi sasa wageni waalikwa, kwa heshima ningependa kuwapisha sajenti mwenye kikomo Wekesa pamoja na mke wake. Endelea. Watakao tuletea wimbo wenye anwani Kenya yasonga mbele. Sajenti mwenye kikomo pamoja na mke wake, Kenya yasonga mbele, karibuni. Wakijiandaandaa kuna tangazo. Sajenti Obiro, Sajenti Obiro, mahali popote ulipo, unaombwa kwa heshima uweze kuliondoa gari lako mahali ambapo umeliegesha. Sajenti Obiro, unaombwa kwa heshima uweze kuliondoa gari lako mahali umeegesha. Sajenti mwenye kikomo Wekesa, iwapo uko tayari, uwanja ni wako. Asanteni. Yeah.
Der Kaiser.